Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Long time, my people, long time. Thank you so much. Long time, yani siku mingi sana sijaweka YouTube kitu, lakini leo tumeamua tu tuweke kitu. Shukran sana, ya salami, fula sanjirta ni 50. Salanti, ya isanga da kabju sanneda. Manani, itano warri, kasi YouTube imiti, madama nulena kasi YouTube ili time iti kamne. Lakini, tamkan, time ito chinafu. TikTok kuma time zote na TikTok beta wana kasna mlibati ni TikTok ni wana makanga watani 3 minute talk shoot ile manta 3 minute ile ngetu agumvesti zondentu. So YouTube naye lazima tunaweka vitu mingi sana, prank vitu mingi. I will make sure nitaweka time kwa hiyo YouTube. Shukran sana, soon wanarenga dufu, soon nitakuwa YouTuber. Utaiona se Prince yo TikTok, mimi Prince yo nitakuwa YouTuber sasa. Shukran sana kwa wale ambao wamesubscribe. Make sure kisangurubaki na subscribe ta madama nule content zaida barbadu film. Shukran sana sana. Bye bye.